Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiomezwa kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa nusu fainali ya CRDB Bank Federation Cup kwa mwaka 2024, mchezo kutokea kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, kati ya Azam FC zidi ya Coastal Union. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo ifahamike michuano hii mara baada ya kuweza kushuhudia kuweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa sana, ambapo hadi sasa ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, na kitu kinachofuata ni hatua hii ya nusu finali, kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua ya finali. Leo hii ni kipi kitakachoweza kutokea hasa kwenye uwanja wa CCM Kirumba kati ya Azam FC zidi ya Coastal Union? Bas, dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa tunaamini kwamba kila kitu kipo wazi kabisa na timu tukaweza kufanikiwa kupata matokeo ya jumla, basi ndio tukaweza kufanikiwa kusonga kuingia kwenye hatua ya finali. Fahamiki ya kwamba michuano hii haina dakika za nyongeza, na kama dakika 90 zitatamatika kwa sare yoyote ile, basi mikwaju ya penalti itahusika, na hivyo basi tunaamini kwamba Azam FC wanachohitaji ni ushindi, lakini pia Coastal Union wanachohitaji ni ushindi na kuweza kusonga mbele zaidi kuingia kwenye hatua ya finali, na hivyo basi tunaamini kwamba kila kitu kipo wazi kabisa. Lakini hadi sasa mechi hiyo imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigi zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi, hii yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Lakini pia timu hizi zote mbili ifahamike kwamba zinafahamiana sana na zimeweza kucheza mechi mbalimbali hasa za ligi kuu soka ya Tanzania bara, na hii kwa mara nyingine wakiweza kukutana hasa kwenye hatua hii ya nusu finali ya michoro hiyo ya CRDB Bank Federation Cup kwa mwaka 2024. Na hivyo basi tunasema kwamba Kibo Online TV tupo kwa ajili yenu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikishia taarifa zote kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani kwa wakati maalum kabisa. Cha kufanya gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto.